Ogeni. Ina maji wa yengi. Akia ngo reka baba. Andona ningabe na koranya na kusinyia kueleza nyumbani kihali. Kipete cho. Mari. Mira nini hasta wewe? Wewe mbona kiamba ni? Eh? Wewe ni kiamba? Mwa ngoi. Ngoi kusabi ukombe kusabi changa. Kwa sababu hata wale sasa wao kupunje kweli. Lakini hata tuna wewe chini. Hey. Wacha mbaraka tena. Hata kuitisho. Hapana, wewe kama mambo yake. Ala kimya wewe. Eh. Sasa kabla alipoteremka, aliteremka sharp nao kaja nyuma. Ndio hata mimi wote naingia nyumbani kwa ndo wewe ile. Sazinga. Iwo. Awa ora Weke ndio rianga. kweli. Weke rianga. Yaani nikishana leo wakajambini ya leo nanga wambia. Akifo fikinda kuacha wewe. Ngoja niongeze maji. Ongeza basi maji. Naongeza maji. Unachukua maji wapi? Maji nachukua ferejini. Nachukua pale ferejini naleta nakuja naweka huko. Ndio. Mfongofo. Ya bomba maji safi ya bomba. Maji safi hatuna, huko tunatumia maji ya fereji. Anyway, maji yanaweza kawa ni safi kwa sababu unachemsha. Kwa hiyo haina matatizo. Haina tatizo. Kwa hiyo ukishachemsha hata kama kuna vidudu vinakufa. Kwa hiyo haina matatizo yote. Haya maji hutumika sana sana kwa kuchemshia ndizi. Maji ya mvua hayafai sana kama haya. Ya mvua Huwa inasababisha ndizi pombe ile inafutika. Inakuwa Haina nzuri. haina madini. Hii hupitia kwenye udongo, alafu yanakusanya madini ambayo yanawezesha haya maji yakija kuchemsha ndizi ndizi zinakuwa nzuri. Lakini maji ya mvua sio mazuri kwa kutengenezea hii. Naomba ndoa. Ndio iko hivi. Ndio kwa mte. Mwage. Mwage. Kulikira changanya wose, kurikia Ndio tunaanza kumenya. Lazima mama ulipata bana kupiga hundi pesa. Alafu huwa zinachemka, huwa zinaweza kukaa jikoni mwendo wa masaa 3 au 4. Zinavokaa jikoni mwendo wa masaa 3 au 4. Paka na kwa mekundu ndio tunaepoa huko. Nachostakiwa hapa sana sana ni kuweka kuni kwa nguvu, moto uwe mkali ndio ziweze kuchemka vizuri. Kwa sababu yasipopata moto nayo huwa yanakuwa mabichi. Pombe hawi nzuri. Alafu kinachotumika sana hapa kwa kutengeneza hii pombe. Ndizi inaitwa mlali, ndizi ng'ombe au ndishi. Kwa jina la Kichaga inaitwa ndishi. Ndio safi za kutengenezea pombe. Ndizi mshari huwa haifai. Haifai kabisa kutengenezea. Hii ni ndizi iliyochemshwa imechanganywa na maji. Maji yenyewe huanzwa asubuhi kuweka kwenye hiki kiondi, wanachanganya na ndizi.
ukijua kwamba ile ndizi pombe itakuwa nzuri, hupanda makapi, hupanda juu kama haya. Ndio ina maana kwamba imejichuja, sukari imeingia huku, imeingia kwenye maji. Baadaye unavyofanya namna hii, jioni tunakamua kwa kutumia kifuko kama hiki, tunapata maji ya ndizi, Kichaga unaita nyalo. Baada ya kukamua, tunangojea ulezi, tunachemsha maji, tunaweka ulezi ndani, tunahakikisha umeiva. Ukishaiva tunauweka chini, unapoa, tayari kwa kuwekwa kwenye hii nyalo. Sasa hivi ameenda kuitayarisha ulezi kwa ajili ya kutengenezea hii pombe ya kesho. Hii ni pombe ambayo iko tayari, iliyotengenezwa kuanzia jana, iko tayari kwa ajili ya kunywa. Ni pombe ambaye sasa hivi unavyoiona sasa hivi vifaa vimekamilika, ni wakati wa kufanyaje, wa kuipua ndizi. Sasa ndo tunarudi kwa kupakua nini, ndizi. Ndizi yenyewe huwa tunasindika yapata kitu kama siku 4 au 5. Huwa tunaweka ndogo ndogo kwa sababu huwa tunaziweka ndogo ndogo kusudi zisikatike mapema. Ndio maana tunaweka kiwango cha nusu nusu. Ukijaza huwa zifai kutengeneza pombe. Pombe huwa inachachuka, ifai kunyweka. Ndio maana tunatia kiwango kama hichi. Tunaweka nusu yake. Sasa ukiangalia huwa yanawekwa yanapoa. Lakini sasa hivi unaweza kuweka na wanakula. Unaweza kula. Subiri watafuata. Hao ndo wanaanza kulamba lamba hii asali yake hiyo. Jinsi wanapolamba hapo. Tunakula hapo. Ndo ujue kabisa ndizi yote tunavyochemsha hivi. Huwa makapi yote yanakuwa ni chakula cha mifugo. Kama nguruwe, sungura, mbuzi, ng'ombe wanatumiaga. Hapa huwa tunachukua jivu, tunatia ndani ya sufuria ili kuosha. Sasa hivi ndo natia jivu hapo niweze kusugua sufuria ikae mahali pake pazuri. Huwa ndizi zenyewe tunazihifadhi kwenye store. Na huwa ndizi zilizochemshwa zikishapoa hazifai kuguswa. Kama hizi sasa hivi siwezi nikazigusa. Ukizigusa pombe yenyewe haiwi nzuri, huwa inaharibika. Kwa sasa hizi tulizochemsha leo hatuchanganyi na hapa, huwa tunazipanga tofauti kama tunavyopanga hivi sasa. Hii ndo msafara wa ndizi za leo. Usichanganye juu, shusha chini. Hivyo zikae kwenye msafara huo huo. Hii ni kwa ajili ya pombe ya kuanzia Jumatano ya wiki ijayo. Jumatano ya wiki ijayo. Kwa sababu zikichemshwa huwa zinamaliza siku 4. Ya 5 ndo natia maji. Kwa hiyo kitu kama hicho tunapima sadolini moja.
tunapima sadolini moja na albamu kwa pombe debe 3. Hii hapa inaitwa sadolini moja hii. Album hii. Tunaacha unga kidogo, unapandisha kidogo. Ushapandisha kitu kama povu kama saizi hapa, ndo tunasonga sasa. Huwa tunasonga inakaa kitu kama robo dakika au na dakika moja kwa ajili unga uive vizuri. Kama sasa hivi tunaipua tukorogee chini. Ulezi huu ni kwa ajili ya maandalizi ya pombe ya kesho. Hapo tukishakoroga hivi tunaacha yapata masaa 3. Ndio tunakuja tunatia kwenye nini? Kwenye nyalo. Paka upoe kabisa. Ndio tunaweka kwenye nyalo. Huwa tunachukua vijiti kama hivi ili kuweza kukwangua hichi kilichosongea. Hapa ukishapika hivi, huwa tunachukua mkaa. Chukua mkaa pande 2. Tunatia, tunaweka kwanza unga kidogo hivi. Alafu tunachukua mkaa. Tunanyunyuzia tena unga hapo juu kuhifadhi lile joto hapo chini. Kwa sasa hivi unga ni tayari. Hapa tunauhifadhi ili upoe. Sio pika hivi. Ndio tunaanza kukamua. Nakamua nyalo. Tunaanza kukamua. Sawa. Kwa hiyo tutafanya example ya kukamua kidogo kusudi muhakishe inavyokamuliwa. Sawa. Kwa hiyo kukamua tunaanza haya ya juu. Kamuaji wake ni kama hivi. Huwa tunakamua mpaka uhakishe utamu wote umeisha. Usije ukabaki kwenye makati. Sasa haya huwa tunayahifadhi kwenye ndoo nyingine. Sasa nitatisha. Sasa hivi nitatisha kwa sababu hatujafikia muda wake. Na unga haujapoa. Nitatisha alafu na kuonyesha ile example ya sawa kabisa.
huwa ikishakamilika tunachukua unga ulezi sasa tunatia kwenye pombe hii nyalo, ndio inakuwa inakamilika pombe. Kwa tunachukua ulezi kama hivi na tunamimina huko, alafu tunakoroga. Tunatumia kitu kama mwiko, mbona tule mwiko, tunatumia kitu kama mwiko, tunachanganya kusudi ule ulezi uchanganyike na ile nyalo. Sasa ndo tunakoroga sasa. Hii kwa sasa hivi tunaita ni togwa. Ikilala mpaka kesho yake tunaita mbege, yani ndo pombe yenyewe ya kiasili ya Wachaga. Huu ndo utengenezaji wake. Kwa sasa hivi hii nimekamilika ni togwa. Unaweza kuitumia kama kinywaji tu. Inakuwa na ladha ya sukari. Inakuwa togwa. Ndio hii sasa hivi. Sasa hivi nilikuwa nataka niwape kidogo mwonje. Sawa. Na nembo lete kikombe. Hii ndo tunatumia, na kuna hii ya kuuza tunatumia kwenye vikombe kama hivi. Ya jadi huwa kuna vifaa vyake vya kuweka. Vifaa vya jadi navyo vipo vile vile. Ni vifaa kama mnavyoviona hivi. Hivi ndio vineka pombe ya jadi. Lakini hii huwa tunafanya kwa ajili ya biashara, ndo tunatumia kwenye vikombe hivi. Hii huwa tunanywea pombe ya mila, huwa tunanywea kwenye kata kama hizi. Hizi ndo tunatumia kwa ajili ya mila. Kwa ajili ya kufanya biashara huwa tunatumia hivi. Sasa hivi hii imekamilika, ni kwa ajili ya kunyweka sasa hivi. Kwa hiyo bwana, karibu. Hii ndo tunatumia. Ndio mbege yenyewe imekamilika. Karibu. Asante. Haya. Shukrani. Kwanza kuna mtu alikuwa anaitwa Kimbi, ndio aliyepata hii mbege hapo zamani sana. Alafu alipokuja aliweka kwenye jicho punje moja. Alafu baada ya kuitoa hiyo punje moja akaja naye nyumbani, akaja kaotesha, akapata mbege nyingi zinazotengeneza pombe. Akaanza kutengeneza hii pombe. Pombe yenyewe ina kazi nyingi. Hii pombe unapeleka, ukimpata msichana mzuri kama huyu hapa, unachumbia, unapeleka pombe pale. Ukiwa na matatizo yako, unachukua hii pombe, unamimina chini huko, unawapa wale mababu wa zamani waliokuja kufa. Hata wazungu wanafikiri wanafanya hiyo kwa bia. Nimeona hapa Karanga hapa. Anamimina pombe ile, unawaomba wakupe baraka. Pombe hii unapochumbia mke, unatengeneza pombe ya kuarifu wakwe zako kwamba waje kwako kunywa pombe. Pombe hii pia ni biashara ya kupata pesa namna yote ile. Hii ndio kazi ya hii pombe. Ndizi, pombe hii inatengenezwa kwa ndizi na ulezi. Ndizi zinachemshwa, zinaiva, zinakuwa nyekundu kabisa. Baada ya ndizi kuiva, zinawekwa kwa siku 3. Zinapata chachu. Sasa bia hakuna tofauti, inakuwa na chachu. Baada ya kutengeneza, zinawekwa maji. Baada ya kuweka maji, wanatafuta chujio, wanachuja, wanapata hii maji. Baada ya kupata hiyo maji, ulezi ule unapelekwa mashini, unasagwa, unakuwa unga. Unakuja chemsha. Baada ya kuchemsha, ndio wanaweka kwenye ile uliochuja ya ndizi. Ndio siku ya kwanza, ya pili yake ndio inakuwa pombe.
Hapo ndio mwisho wa hii pombe. Ndio. Hii inafunga hata urafiki. Rafiki yako unamwalika nyumbani, unamwekea pombe. Haina sumu ndani. Wala haimdhuru mtu, wala mtu hanywi akaharisha. Hauharishi. Hapana. Kinywa hii unajisikia vizuri, unapata usingizi mzuri. Nesto, shika. Ndio. Wengine wameenda kuchimba matofali, wanachimba matofali, ile chemchem zinaisha, zinadidimia chini, wameharibu mazingira. Ni kitu mojawapo katika kuharibu mazingira, ni kukata miti. Unakata mti, unatakiwa ukikata mti mmoja unaotesha mti kwanza ufike hapa. Unapanda miti mitatu ndio ukate mti mmoja. Lakini wamekata miti hawajaotesha hata mmoja, wanatoa matofali yale ya kujengea. Sasa zile chemchem zimedidimia. Kwa hiyo ndio ukame. Ukame unatokana na vitu kama hivi. Yaani kitu ya miti sio kwamba tunazungumzia kichochoroni jamani. Ndugu zangu, hii kitu ya mti hata waliosema kwamba ukatwe mti kwa kibali, inatakiwa moja, serikali ijue na ituletee tume ya kwamba ukikatwa mti mmoja imeoteshwa miti mitatu ifike hapa. Alafu ndio mti ukatwe. Lakini kama tutakata miti kwa faida ya kupeleka pesa kwenye kijiji au kupeleka kwenye kata au kwenye wilaya au kwenye mkoa au taifa, haimna faida ya kusema tusikate miti. Unakata mti mmoja unaotesha miti mitatu. Mti unafika hapa ndio unakata mti na mti uliokuwa karibu na nyumba. Uliokuwa karibu na nyumba. Mama hiyo yuko mbele kabisa. Alafu ruka. Nenda mbele. Ikunya lilari bumaga mbulisa. Sikufa Kamu huko. jamara kada adam mamsaja ya mnyo kali utapuka lororo. Wala kunyali chabana. Sawa, una nini? Sasa hivi nimetoka kupasua kuni kwa ajili ya maandalizi ya pombe ya kesho. Wakati tunavyofanya kazi tukichoka, huwa tunakunywa na hii kata ya hii ya kimila. Kwa sasa mimi nakunywa hii ndio wababu wametumia wakiwa tangu zamani. Ndio wametumia kama kata hii. Nasikia? Alafu wazee wa kizamani wanafanyaje? Wazee wa kizamani huwa wanafanya mitambiko. Ile mitambiko ya zamani wanafukua hivi kidogo. Nasikia? Wanamimina hivi. Hiyo ndio mila ya Kichaga. Ndio tunavyofanya. Je, mila zenu nyinyi mnafanyaje? Sasa kwa hiyo sasa kama sisi hii mila yetu hii, kwa kweli hapa kwetu Tanzania tunateseka. Hatuna ajira. Mio kule kwenu kuna jadi kama hii? Hebu testi. Testi kidogo. Naje nduza maiga warane chai. Nyale mlo shama. Warango na Aja nduza ninja. Hiyo ndo Naje wana original mbegu. Pombe asili. Hiyo pombe asili. Na wazee wa zamani hata harusi yenyewe ikitokea bibi harusi na bwana harusi wanapokelea na hii. Unasikia? Kwa sasa hizi ndio nguo tunachemshia ndizi, lakini baada ya kuuza pombe hatuvai hizi. Wakati wa kuuza pombe asili hatuvai hizi. Tunavaa nguo nyingine ni nzuri. Kwa hiyo hapa tuko kazini. Unasikia? Tupo kazini. Sawa kabisa. Tupo kazini hapa. Na mwenzake babu wa ukoo ni kama huyo, wababu wa ukoo ni hawa kama hawa, unawapa kitu kama hiyo. Babu wa ukoo ndo wamepokea kitu kama hichi, ni mila. Ndio wanatumia kitu kama mila na desturi. Wewe kurimembe chukua hela. Chukua hela kwa bibi.
ndio babu wa ukoo hawa. Huu ni baba mkubwa. Baba mkubwa wa ukoo. Ndio anakunywa hivyo. Hizo ndio mila zetu tunavyofanya. Sana. Mama nao karibia nawe kidogo. Karibu, simama basi upokee. Hizi mila ndio hivyo tunaendelea nazo taratibu. Tunashiriki vitu kama hivi. Tunaomba bwana, mtakapofika huko mtutafutie biashara nzuri, tuepukane na vitu vidogo vidogo kama hivi. Tunanywe hii biashara yetu bwana. Tutafutie wafadhili huko. Hii glasi ya kwetu. Tuambie glasi ya kwetu. Tafutia soko. Tafuteni soko kama hivi hizi bidhaa. Hii bwana watafutie soko, tubadilishe. Haya, shukrani. Baadaye. Kwa kunda. Ngase hiyo kipata la nyama seko.